Hello guys, I'm Kidi Nyongesa, a Nairobi-based photographer and also a videographer. I'm 23 years old, born and raised in Mbotela Estate. Mbotela Estate is an estate along Jogoo Road just after City Stadium. So my journey in photography started in 2016, just by watching by looking at other photographers and seeing their photos and really admiring their work. So katika hiyo harakati ndo nikapatana na Steven Mudunga, who was a photographer. Akaniita his first shoot, akaniambia nikuje tupige picha na yeye. So the first time he gave me the camera, nilichukua picha zilikuwa well composed, lighting ilikuwa sawa, just like an experienced photographer. Katikati hiyo hali Mdunga akaniambia Kidi, you can be a good photographer. Kenya aliniambia ndo imenifanya mimi nikuwe photographer mpaka saa hii. Photography, mimi naweza sema mimi sijaenda shule. I've never stepped into a classroom to learn photography. All my knowledge nimeipata kwa streets and YouTube University. So I always take my time mpaka saa hii. Kuna time nachukuanga, naenda kukaa kwa nyumba, naangalia tutorials and stuff, naamua kubrodisha knowledge yangu kuhusu kupiga picha na kutake videos. I always learn new skills through social media kila mahali and by looking at other photographers' work. So from that, I got a unique way of telling my stories through photos. I love turning the ugliest backgrounds into beautiful backgrounds. For instance, ukiangalia huku kwetu, mtu mwingine akikuja atasema huku siwezi piga picha kwa sababu nini, background iko sawa. But mtu mimi nikiangalia hiyo naona ni kama that's the most beautiful place naweza pigia hii picha. I have a unique way of telling my stories through that. That's what makes me outstanding in my photography. You can never look at a picture somewhere yenye mimi nimepiga na ukose kujua ni Kidi photography alipiga hiyo picha, even without my logo. When it comes to photography, mimi umeja sana na vintage photography. Ukiangalia where I live, most of the houses are old houses. So I decided in order nilete hii area yetu kwa limelight, nipatie watu the old feeling of the previous years using photos za hii mwaka yenye tuko and using my surrounding mali naishi. So I decided to take some props like old radios, old TV sets and stuff, and just come up together with a unique way of bringing back the good old days kwa hizi miaka za saa hii. I've made many achievements in photography, but my favorite one was the one from Gotham Institute, which they had a competition on photography on the theme friendship. Niliparticipate kwa hiyo competition na kwa good luck wakapenda picha yangu, nikakuwa the second runners up. Yani hiyo ilikuwa kama breakthrough kwa career yangu, cause jina yangu ilienda mali mbali na ilinifurahisha sana. Other than that, tumeachieve mingi. We've done a lot of corporate shoots zenye hatukuwa tuna imagine tunaweza kuwa karibu na hao. So in terms of challenges ziko mingi. Kuna the petty challenges na kuna the major challenges. Naweza taja major challenges kadhaa. Ya kwanza ni photography and videography is a very expensive industry. You need money, you need income. Na watu kama sisi wenye tuko ghetto, pesa inakuwa ni shida. Because maybe you need a new lens, you need a speed light. But in order to get that 8,000, 10,000 or 20,000, you need to do a lot of saving. Alafu kuna ingine, the government. The government never supports artists. Government ya Kenya ingekuwa inaweza support artists, Kenya tungekuwa mbali kwa limelight. Because mimi na believe Kenya has the best creatives in the whole world.
If only the government could support the creatives, Kenya tungekuwa mbali. For instance, tukiangalia ka New York ama tuangalie USA, those guys have nothing to offer us other than entertainment. Wameamua kuinvest na creatives kujiuza. Na sisi tungekuwa tumeamua kukaa na creatives tuamue kujiuza, tungekuwa mbali hata kuwashinda. Because those guys are getting billions and billions of revenue from entertainment. Lakini government ya Kenya imeamua kukalia creatives na kuwanyanyasa. But tungepata chance watusikize na watuache tuoneshe nini yetu, ingekuwa vizuri sana. Always nikiangalia future, nikiulizwanga kila mahali, nimeulizwa mahali naweza taka kukua in the future, musemanga kitu moja, nataka kukua mahali kila mtu akitaka kupigiwa picha ama kufanywa video shoot, the first name that inakuja kwa mind yake itakuwa ni Kidi Nyongesa. Hiyo ndo kitu mimi nataka kuachieve. Sitaki kukua kama nani, sitaki kukua na nini, but I want my name to be on everyone's mind. Ukifikiria vitu za photography nini, nataka tu nikuwe kwa jina yangu. That's where I want to be. So unaweza pata uko interested sana na photography, but kwa akili yako unafikiria, hey, I need a good camera, I need nini, nataka nini. But kenye mimi naweza kuambia, all the resources are all around you. Kila kitu unahitaji iko kando yako. Chukua hiyo simu yako iko na kamera, piga photos, edit using your phone. If you have a laptop, get editing apps, anza kuedit, jifundishe kuedit. Photography si lazima ujue kwanza na kushika kamera. You can start from editing, then you can become a good photographer. Time ikiendelea, you'll get your own photography equipment. Hata mimi tulianza kwa kuomba before we got our own cameras. Ni hivyo tu.